吃。Asante kaka. Kwanza maandiko yanasema ya kwamba ndipo mfalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali kumi waliotwaa taa zao kutoka kwenda kumlaki bwana harusi. Na maandiko yanasema ya kwamba watano hao walikuwa wapumbavu na watano walikuwa wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia na wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshea sisi na nyinyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, bwana bwana, tufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui nyinyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Maandiko anatuambia kuhusu wanawali wawili, vikundi viwili vya wale tunaita wanawali ama the five virgins, ambao walikuwa wapumbavu na wengine walikuwa wako werevu. Maandiko anasema watano walikuwa na mafuta, watano hawakuwa na mafuta. Na hii mafuta ni Roho Mtakatifu, yani kukombolewa. Ndugu yangu, maandiko yanatuambia kwamba hauwezi ukamgoja Mungu kama haujakombolewa. Hawa waliongoja Mungu bila kukombolewa walikuwa mashakani, kwa sababu maandiko yanasema hauwezi ukangoja Mungu kama haujakombolewa. Ni watu wangapi wako makanisani siku hii ya leo, wameketi pale hawajakombolewa, eti wanangoja kuona ufalme wa Mungu? Lakini ufalme wa Mungu hauwezi ukauona mpaka wewe mwenyewe ukombolewe. Lazima wewe mwenyewe upatie Mungu moyo wako, ili akikukomboa, akija, ataweza kwenda na wewe. Maandiko anasema ya kwamba watu ni wengi sana ambao wamejipumbaza kwenye makanisa, wameketi sana kwa makanisa, lakini hawajui imani yao inasimama wapi. Na hawa ndio tunaita wanawali watano wapumbavu, ambao walikaa kumgoja bwana harusi, lakini ole wao, hawakuwa wamekombolewa. Maandiko anatuambia lazima tupatie Mungu mioyo yetu, lazima tukombolewe ili tuweze kuona ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu hauwezi uona kwa sababu ya kufanya vitu vizuri. Hauwezi ukaona ufalme wa Mungu kwa sababu hauibi wala upigani wala uui mtu. Ufalme wa Mungu sio kwa sababu ya matendo yetu, bali ufalme wa Mungu unaonekana kwa sababu ya kukombolewa. Ndugu yangu, kama haujaiokolewa, kama hujawahi okoka, basi wewe bado haujui. Haujui ufalme wa Mungu, ni lazima ukombolewe. Yesu alisema, mtajua kweli na ukweli utakuweka huru. Na watu wakazidi kumuuliza Yesu, tutawekwa huru kutoka kwa nini, na sisi wenyewe hatuko wafungwa? Yesu akawaambia, mtu yoyote anayetenda dhambi, yeye ni mfungwa wa dhambi. Na wewe ndugu yangu, dada yangu, kama unatenda dhambi, jua wewe ni mfungwa wa dhambi. Na ndio Mungu anasema, ndio wewe uweze kuwa huru, lazima umjue Yesu Kristo, na sio kwa sababu ya dini. Yesu hakuja kuleta dini, alikuja kuleta ufalme wa mbinguni, akakuja kuleta ufalme wake. Na hii leo ndio tunawaletea hii habari njema, ili yoyote atakayeamini asife, bali awe na uzima wa milele. Ndugu yangu, dada yangu, popote ulipo,
najua umehubiriwa sana mara siku nyingi, lakini wengine wakakaza moyo kwa sababu wanasema mimi siokoki leo wala kesho, nitaokoka siku fulani. Siokoki hii leo kwa sababu niko na mambo tofauti tofauti nafanya. Kumbukeni siku za Nuhu, ndugu yangu. Siku za Nuhu ilikuwa kama vile ilivyo leo. Watu walikuwa na wanakula, wanakunywa, wanalima shambani, wanafanya mambo yao tofauti tofauti. Na Nuhu alikuwa anatengeneza ile safina kila siku. Kila siku yopiga misumari kwa safina. Lakini watu wengine walikuwa namwambia, "Eh Nuhu, mimi nitakuja kwa hiyo project yako baadaye. Nitakuja tu baadaye, wewe endelea tu ndakuona." Lakini ile siku mvua ilivyokuja na ikawabeba wote, hawakuweza kujua kwa kweli Mungu aliweka hii safina hapa na Nuhu akaitengeneza miaka 120. Wengi wakicheka tu. Maandiko yanasema ya kwamba kama utasikia sauti ya Mungu, usiishi umekaza moyo wako. Tumeambiwa hukumu ya Mungu haiko mbali. Wakati wowote Mungu anaweza kuhukumu hii dunia. Na hukumu ya mwisho ambayo inakuja ni ya moto. Ndugu yangu, dada yangu, umesikia habari njema. Haiuzwi, hakuna mtu anakuuzia habari njema. Na kama kuna mahali unauziwa mambo ya Mungu, huyo anayekuuzia ni tapeli. Kwa sababu maandiko yanasema bure tulipewa na bure tupeane. Na leo ndugu yangu, ningependa ukombolewe, uweze kumjua Kristo Yesu, uweze kukombolewa, kwa sababu hakuna kitu kitakuwa kina uchungu sana kama kuelekea upigizake jehanamu. Alafu wakati huo ndio unakumbuka hii sauti, unaanza kukumbuka, nikiambiwa nikombolewe lakini nikakataa. Unaanza kukumbuka, niliambiwa mpende Yesu lakini nikakataa. Ndugu yangu, hakuna kitu itakuwa na huzuni kama hiyo. Watu wangapi wako jehanamu hii leo, wanalia, wanaomba, wanalia, wanapiga yowe, wanasema Mungu nisamehe, Mungu nimekubali sasa, lakini tena hawana wakati. Wangapi walikuwa mastaa, wangapi walikuwa maselebu wakubwa, wangapi walikuwa marais, wangapi walikuwa mapolitician, lakini hii leo hawapo. Labda mahali wako saizi wanalia, wanasema Mungu nipe wakati tena niweze kukombolewa, niweze kupata wakati mwingine wa kusema pole, nipatie dakika tano niweze kufika. Kumbukeni kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa tajiri sana, na maandiko yanasema huyu tajiri alikuwa na vitu vyote ambavyo angetamani, lakini pale kulikuwa na maskini alikuwa anaitwa Lazaro. Naye Lazaro hakuwa na chochote, alikuwa na Mungu tu, imani yake ilikuwa kwa Mungu. Na huyu tajiri siku moja yake ikafika na akaweza kukufa na akazikwa, na vile vile yule Lazaro naye akakufa, na malaika wakamchukua akampeleka kifuani mwa Abrahamu. Na yule tajiri akiwa jehanamu akamwona Lazaro akiwa kifuani mwa Ibrahimu, akamwambia, "Tafadhali Ibrahimu, tumana kidogo, mtume Lazaro akiweke kidole chake kwa maji, anipatie tone moja tu, kwa sababu mahali nilipo naumia." Ndugu yangu, dada yangu, isifike wakati unahitaji tone moja, kwa sababu maandiko yanasema Mungu alisema yote niliyoandika kwa kitabu ni ya kweli na lazima yatatimia. Na watu ni wengi saa hizi wanalia jehanamu kwa sababu hawana nafasi ambayo uko nayo ya kukombolewa, ya kukua kiumbe kipya. Usichukulie kwa mzaha wakati huu ambao wewe unaambiwa okoka, okoka, unasema nitaokoka jioni, nitaokoka kesho, nitaokoka baada ya kupanda mimea. Wangapo walizungumza wakasema baada ya hii mvua ikiisha tu nitaokoka, lakini wengine wakasombwa na maji wakakufa, na ndio hivyo maisha yao yakaenda. Wangapo walisema mimi sitaki kusikia hayo mambo ya Yesu Kristo, Yesu Kristo yeye ana nini ya kutusaidia? Lakini wacha nikuambie, kama kuna mtu mmoja ambaye alikuja kwa upendo, anaitwa Yesu Kristo. Musa alikuja, akatuletea sheria, akatuonyesha wewe ni mbaya, wewe unaiba, wewe unapigana, wewe unafanya hivi. Watu wote wale walitumwa na Mungu, walikuja kutuambia shida yetu mahali ilipo. Lakini Yesu Kristo mwanangu, Mungu anatuambia kwamba alikuja ili kutukomboa sisi. Hakuja kutuambia vile sisi ni wabaya.
hakuja kutukandamiza sisi. Mwana wa Mungu alikuja ili atupe uzima wa milele. Na uzima wa milele unapatikana kwake Yesu Kristo. Ndugu yangu, dada yangu, hii leo nasikia maandiko yanatuambia kitabu cha Yohana 3:17. Inatuambia maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili hahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uweze kuokolewa katika yeye. Hakumtuma mwana wa Mungu akuje kuhukumu ulimwengu. Musa alikuwa ashatuhukumu kupitia zile sheria zake. Kwa kweli sisi tulikuwa tunajua ni wenye dhambi na tunastahili kufa, lakini Mungu akamtuma mwanaye Yesu Kristo aje ulimwenguni atufilie sisi, aweze kutuokoa. Na maandiko yanasema mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi, na asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kama umwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu, umekwisha kuhukumiwa, na pako mahali unaelekea ni jehanamu. Lakini kama utaamini, hautahukumiwa ndugu yangu, kwa sababu umeamini mwana wa Mungu, mwana wa kipekee wa Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, najua watu ni wengi wanasema mimi sitaki kusikia haya maneno, mimi sitaki kusikia hii, mimi niko na taratibu zangu zile nimezoea kutoka kwa jamii yetu. Lakini sio hivyo ndugu yangu. Yesu Kristo hakuleta taratibu za hapa duniani. Yesu Kristo hakuleta makanisa. Yesu Kristo hakuleta dini. Yesu Kristo hakuleta chochote. Alileta ufalme wa Mungu. Na kama utaweza kusikia, ila utaweza kukombolewa. Yesu hakuleta chochote. Hakuleta hata mali na hivi vitu vyote ambavyo watu wanatafuta.